نعمزوت نعمزوت على الإبلاء أقول نعمزوت أقول لكم لا إله إلا الله محمد رسول الله نعمزوت أقول لكم نعمزوت فإن دين الإسلام هو أعظم نعمة على الإطلاق الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام دين نمبر قوم ينحفل للمقاربة من ياك الله دين الإسلام كيف نبزان بتك الإيمان الله يقوموز بتك الإسلام أم يقوموز بتك بيكو أم يقوموز بتك صراط المستقيم أم يقوموز بتك نجي يوكوا نجي أما نبينا وتوما هي نعمة na wewe unapofanya kitu ambao wako umeanzishwa au ibada nikizungumzia zile njia tatu za kushukuru alafu nikimalizia nao ile hadithi niliyoeleza kuzana katika imani njia ya kwanza ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni njia ya moyoni lazima utoe katika moyo wako ile neema ya Allah alipo si ujanja wangu si elimu yangu sio uko wetu sio baba yangu sio babu yangu ni Allah hiyo ni njia ya kwanza Mtume anatuambia fa'ibu Allah bima yakutukum bihi min ni'am. Mpendeni Allah kwa yale aliyokunisheni katika neema zake. Ya pili, njia ya ulimi. Lazima mtu mtu awe anazungumza hiyo neema. Wewe ukiona tu mtu amevaa vizuri, alafu umwambia nakaa vizuri, wengine huwa wanarudisha ile kwa babu yake, kwa mwenye alimnunulia, kwa mshahara yake, kwa ile kazi anafanya. Lakini sio sahihi. Mtu akiongelea neema yote ambayo uko nayo anafaa kumtii kwa Allah wa amma bi ni'mati rabbika fa addi neema za Mola wako ndio uzungumzie na wewe hauna neema yako zote ni za Allah wa ma bikum min ni'mati fa min Allah hamna neema yote isipokuwa imetoka kwa Allah kwa hivyo lazima uzungumze kama ni Allah anakupa njia ya tatu na njia ya mwisho ambayo kwamba Muislamu anafaa ajue na watambue ni njia ya kufanyia neema ibada hii ndio kumshukuru Allah kama umefanya hizi njia mbili haujafanya hii ya tatu bado hutakuwa katika wale walimshukuru Mwenyezi Mungu sawa sawa kwa sababu Allah alimpatia Daudi ufalme akampatia unabii akampatia hikma alafu akamwambia nini i'malu ala dauda shukra fanyeni shukuru shukuru si ya kuzungumzwa tu ya kufanywa inafanywa aje sasa mtu anafanya aje ile shukuru kwa sababu ni kitendo muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na swali mpaka miguu yake inafua akiulizwa na Aisha ya Rasulullah mbona unafanyia hivyo anauliza afala akunu abdan shakura je ni si mtu mwenye kushukuru ndio yanga katika imani Ramadhani imekufikia watu wengi sana wamekufa kabla ya Ramadhani watu wengi wamekufa wakati wa corona wewe umeingiliwa na Ramadhani Allah amekupa siha na afya amekufanya kwa mzima unamshukuru aje Allah kwa hii neema aliyokupa Je, unasali tarawih? Je, unasali sala za usiku? Je, unasoma Qur'ani wewe uongeze sio kama vile nje ya Ramadhani? Wewe mwenyewe tujipime, bali ni insanu ala nafsihi. Mtu anajua nafsi yake ya moyo wake kuliko mtu yote. Alafu kisha Allah anakujua wewe zaidi kuliko unavyojua. Sasa ndugu zangu katika imani. Shukuru ambao unamshukuru Allah. Ni wewe kwa kufanya kitendo kizuri kama uko na afya. Tumia afya yako kufanya ibada kabla hujagonjeka. Uko na mali, toa mali yako kwa njia ya khairi, saidia kufuturisha watu, fanya jambo la khairi kabla hujafilisika. Wewe ni kijana, tumia ujana wako saa hizi kufanya jambo zuri kabla hujazeeka. Hujashindwa kuamka tahajjud, hujashindwa wewe kufanya mambo fulani ya khairi ambayo inataka nguvu, itumie saa hizi kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupatia hadithi moja ambayo ni faida kwa kila Muislamu akatuambia istaghin billah ihris ala ma yanfa'uk wastaghin billah fanya kupa kwa kitu ambacho kitakufaidi wewe na muombe Allah akusaidie muombe Allah afanye akusaidie kwa sababu wewe una uwezo wallahi una uwezo wa kufanya kitu ndugu zangu kabla mimi nikiendelea zaidi na sitajielezea atakuwa anafanya kosa nafani jeleze kwa sababu mimi ni mpita njia na msafiri nikimaliza hapa sitani kama mtaniona tena labda mpaka siku nyingine Allah akijalia tukutane kwa sababu kakamega mimi sijawahi pita isipokuwa hii mara pita ndio nilikuwa napita tu safari niko na wenzangu wawili hapa tulitoka kwa Israeli ndio maana tunakimbia kwa Israeli ndugu zangu tulipotea njia tulikuwa tunasafiri jana usiku tukapotea njia kwa hiyo tukakuja tukiingia huko ikabidi tulale kakamega tumepata ajali lakini alhamdulillah
na mnajua nyinyi wenyewe msafir ibn sabil, mwenye kusafiri ni mtoto wa njia. Na mtoto wa njia, kila mtu ambaye kwamba katika Uislamu anajua wao wako na haki gani, kwa sababu wako na haki mpaka ndani ya zaka. Allah subhanahu wa ta'ala amewataja msafirun. Kwa hivyo tukienda kule tunaenda da'wa, tunaenda kufanya jambo la dini, turudi inshallah kabla ijaanze hiyo kuni ya mwisho ndani yake. Kwa hivyo ndugu zangu, nilikuwa nataka nyinyi mtusaidie kwenda zetu mpaka Sirara, na tusibaki hapa kwa sababu hatujakamilisha lengo letu. Tukishamaliza lengo letu huko, na uzuri tumekuja tumeongea na viongozi wametuelewa. Wallahi sijui kama nyinyi pia mtatuelewa, lakini Allah ajalie tuufie tumweze kutuelewa maneno haya tunawaambia. Kwa sababu ndugu zangu, hatuna mtu yote hapa kiwa kwanza. Sisi ni wasafi. Alafu nyinyi tumewakujia kwa ajili ya Allah. Hatutawakujia tu kwa sababu tunajuana na nyinyi. Tunajuana ndugu zetu wamefunga leo. Wako na chakula kwa nyumba yao na hawajakula. Kwa sababu Allah anawaambia kutiba